Pasipo maono watu hula nyasi. Lakini maono ni nini basi? Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Maono ni kuona kesho ukiwa leo. Mzee aliyefoji vyeti aliamua kustaafu kwa hiari baada ya kusikia Magufuli ameshinda urais wa Tanzania. Kwa sababu aliona giza mbele kwa wenye vyeti feki, na kweli baada ya kustaafu zake panga la vyeti feki likapita. Wakati wenzake wanafyekwa vichwa, yeye anafyeka pensheni yake milioni 138. Waswahili wanasema machale alimcheza. Wahenga tunasema aliona kesho akiwa leo. Alikuwa na maono. Maono ni kuona mambo yajayo kwa macho ya akilini. Maono ni kutekeleza jambo akilini kabla halijaonekana machoni. Kijana mmoja aliona tangazo la kazi ya ulinzi, akaanza kufanya kazi za ulinzi kichwani kwake ya kuongoza magari. Akifungua geti, akishusha bendera, akiwapa kitabu cha kusaini wageni, kisha akaenda kwenye mbao ya matangazo. Akabandua lile tangazo na kwenda nalo hadi kwa meneja wa ile kampuni. Meneja akashangaa, mbona umeng'oa tangazo la kazi? Kijana akasema tangazo halihitajiki tena. Mlinzi nimeshapatikana, nimekuja. Meneja alicheka kisha akampa kazi ulinzi kijana. Unapotaka jambo anza kulifanyia kazi akilini ili ibaki kazi ya kuliprint tu. Tatu. Maono ni uwezo kupanga kesho yako akilini kwako. Dubai ya leo ni matokeo ya kazi iliyofanyika akilini kwa kiongozi wao Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Baada ya kuona mafuta yatakwisha, akajenga vivutio vya utalii kichwani. Alipomaliza akaviprint dunia kashangaa. Leo jengo refu kuliko yote duniani liko Dubai. Linaitwa Burj Khalifa. Lina urefu wa mita 830. Ghorofa 163 kwenda juu. Lina nyumba za kuishi, hoteli, supermarkets, maduka na ofisi kibao. Namba 4. Leo kisiwa cha kuvutia duniani kipo Dubai. Kinaitwa Palm Islands. Walijaza mawe na mchanga kwenye kina kirefu cha bahari kisha wakashusha mijengo ya kufa mtu. Hata David Beckham anamiliki mjengo pale. Aliununua kwa pesa za kufa mtu. Leo shopping mall kubwa kuliko zote duniani iko Dubai. Inaitwa Dubai Mall. Ukubwa wake ni sawa na viwanja 50 vya mpira miguu. Ina hoteli za kifahari 250. Parking za magari 14,000, maduka 1,200 na dude la maonyesho ya viumbe vya majini. Linaitwa Dubai Aquarium. And underwater zoo ndo kubwa kuliko yote duniani. Limejengwa kwa vioo tupu yani. Lina ujazo wa lita milioni 10 za maji. Lina zaidi ya aina 300 za viumbe baharini. Kwa mwaka wanatembelea wageni hadi 34 milioni na wote wanalipia. Namba 5. Leo hii airport bize kuliko zote duniani iko Dubai. Kila baada ya dakika 5 ndege inatua na nyingine inapaa. Kwa siku zinatua zaidi ya ndege 2000, yani Dubai kila dakika wanamiminika maelfu ya watalii, wafanya biashara na walabata kutoka pande zote za dunia. Hii inaitwa You Build It, They Will Come. Leo Dubai ni kona ya dunia kutoka kwa jangwa. Sasa sikiliza maneno ya Mswahili baada ya kumsimulia Dennis Mpagaze maono ya Dubai. Mpagaze, Dubai isikanyagi ngo? Hayo ni majanga tupu yani. Uwezi kunipandisha gorofa ya 163. Hata hicho kisiwa sikanyagi ngo? Hata huko kwenye masamaki siendi. Hivi, akitokea mwehu moja kivunja hicho kiosi itakuwa balaa. Hakika pasipo maono watu wanakula nyasi. Namba 6. Mtu bila maono ni mtu bila wakati ujao. Mtu bila wakati ujao huishi kurudi nyuma. Anakuwa mtu wa kukumbuka miaka iliyopita kwa mabaya. Utasikia mwaka jana ulikuwa mwaka wa shetani kwangu. Mwaka juzi ndo nilipata ajali. Mwaka uliopita muda kama huu ndo nilinusurika kufa. Huyu hawezi kuchungulia kesho. Kuna mtu kila dakika kwa mazungumzo yake utasikia, tulipokuwa pale London, nilipokuwa sijaoa, enzi za ujana wangu, huyu alishapoteza dira. Mbele anaona giza kama wana wa Israel.
Walivutikiswa kidogo walitamani kurudi utumwani kama wale vijana waliomwambia Nyerere, heri enzi za ukoloni. Namba saba. Ukiwa na maono ni rahisi kuvumilia nyakati ngumu unazopitia, maana una picha nzuri ya kilini kuhusu kesho yako. Binti anakwenda kuolewa analia, kuacha wazazi wake lakini harudi nyuma kwa sababu ana picha kubwa kilini kwake kuhusu maisha ndoa zaidi ya kuacha wazazi. Mpishi anakata vitunguu hadi machozi yanamtoka, lakini haachi kukata vitunguu kwa sababu ana picha kubwa kilini kwake kuhusu utamu wa kitunguu kwenye chakula kuliko maumivu ya kitunguu machoni. Mwanamke aliyebeba mimba na kuzaa kwa uchungu bado atabeba nyingine tena kwa sababu maono yake kuhusu uzazi ni makubwa kuliko karaa za mimba. Namba nane. Mkulima anabeba jembe lililomkata shambani na kurudi nalo nyumbani badala ya kuliacha huko kwa sababu maono yake ni makubwa kuliko jeraha la jembe. Jamaa mmoja alipotoka jela na kukuta mke wake amezalishwa watoto wanne, hakupoteza muda kutaka kujua nani alisababisha, kwa sababu maono yake ya kutafuta pesa na kuanza maisha mapya yalikuwa makubwa kuliko alimzalisha mke wake. Ukibeba maono lazima kwanza ukubali kuonekana chizi machoni pa watu. Lugha yako itabadilika na maamuzi yako yatawashangaza wengi. Namba tisa. Maisha yenye maono yanatia hamasa. Maono yatakufanya uinuke mara saba unapoanguka mara tatu. Wenye maono hawakasirishwi na kila mtu. Eti unakutana na mtu anakonda kwa sababu mchumba wake kamchiti, amekosa hamu ya kula. Hivi kabla hujakutana naye ulikuwa huli? Unatoa wapi muda huo? Hii ni kwa sababu huna maono. Ungekuwa na maono usingepoteza muda wako na mtu asiyekujali. Mtu mwenye maono makubwa atakuwa bize kuyatimiza. Hana muda wa kumrushia mawe kila mbwa anayebweka. Kubweka ni tabia ya mbwa. Kuna watu ni tabia yao kubweka. Ukipewa nafasi kuzungumza ukatumia muda mfupi wanasema hujajiandaa. Ukitumia muda mrefu wanasema hutunzi muda. Lo, namba kumi. Maisha bila maono yanaboa. Maisha bila maono ni sawa na kupanga tofari. Mafundi wawili walikuwa wanajenga jengo moja. Walipoulizwa wanafanya nini, wa kwanza alijibu napanga tofari. Wa pili akajibu najenga shule. Wa kwanza hakuwa na maono ndo maana aliona tofari mbele yake. Wa pili aliona shule kwa sababu alikuwa na maono. Mtu asiyekuwa na maono anaishia kuona macho yanapoanzia. Mwenye maono anaanzia kuona pale macho yanapoishia. Maono ni kuona visivyoonekana. Maono ni kuona wasivyoona wengine. Kuangalia ni kazi ya macho bali maono ni kazi ya moyo. Namba 11. Mwanafunzi alimjibu mwalimu aliyempa adhabu ya kupiga magoti kwa kosa la wengine. Alimwambia hivi: "Mwalimu, unaweza kudhani nimepiga magoti lakini kwa taarifa yako moyoni nimesimama." Hata wale wanafunzi wakati wamemfuata Nyerere kupinga swala la JKT, walimwambia unaweza kutulazimisha kwenda huko, tutakwenda lakini mioyo yetu haitakuwa huko. Mwenye maono anaona mbali, asiyekuwa nayo huona mbele. Mtu asiyekuwa na maono ukimwambia achague shilingi 1050 leo au 200 kesho, atachagua 1050 ya leo. Namba 12. Maisha bila maono yanaboa. Kazi bila maono inaboa. Watu wengi hatufurahii maisha kwa sababu tunafanya kazi tusizozipenda, ndo maana malalamiko hayaishi. Unaamka asubuhi, unakwenda kazini, unarudi, unapitia ba, unalewa. Unafika nyumbani, unafungua mlango kwa buti na wakati una mikono. Yaani umekuwa kero hadi kwa watoto wako wanaulizana baba yao utakufa lini. Uko bored kwa sababu unatekeleza ndoto za wengine. Ndio maana ukisikia holiday unashangilia maana huna cha kupoteza. Mashine ya ofisi kiharibika unashangilia kwa sababu siku hiyo mtapumzika. Hujui mwekezaji anapata hasara kiasi gani. Hayakuhusu. 13. Ukiwa na maono utajihisi mwenye deni. Maono humpa mtu msukumo wa kuamka usiku wakati wengine wamelala na kuchapa kazi. Maono humpa mtu nguvu za kukomboa wakati. Maono humpa mtu ujasiri wa kusimamia kile anachokiamini kwa jasho na damu. Maono yatakusaidia kuwa mwekezaji badala ya mtumiaji. Utakuwa mtendaji badala ya mlalamikaji. Mtunza muda badala ya mtupa muda. Kwanza muda hautupwi. Wewe ndo unatupika. 14.
Maisha bila maono ni sawa na bendera kufuata upepo. Utakuwa kama yule msindikizaji alipofika station, wakakuta treni ndo inaondoka. Wakaanza kuikimbiza moja kishika na kupanda, akaondoka nayo. Huyu mwingine akabaki anacheka hadi anaishiwa nguvu. Watu akamuuliza kulikoni? Akawaambia mie ndo nilikuwa nasafiri. Sasa aliyepanda treni ni msindikizaji. Ndo maisha bila maono utasafiri bila kujua na kwenda wapi. Kama hauna maono hata chizi anaweza kuyaendesha maisha yako, hapo jiandae kula nyasi. 15. Kuishi katika kijiji kisichokuwa na zahanati na wakati mbunge wenu anashangaa mataa kwenye bunge la Ndugai ni kula nyasi. Kushindwa kulipa kodi ya nyumba na wakati unapata mshahara kila mwezi ni kula nyasi. Kukatikiwa mafuta kwenye gari lako njiani na wakati ni mtumishi wa serikali ni kula nyasi. Kukurupushana kwenye ndoa kila siku na wakati hakuna aliyowalazimisha kuingiamo ni kula nyasi. Wala nyasi ni wengi. 16. Ukiwa na maono mabaya utapata matokeo mabaya. Ukiwa na maono mazuri utapata matokeo mazuri. Mke na mume walikuwa wezi sana. Sasa siku mke amebeba mimba, mume alipiga picha akili jinsi mtoto wao atakavyokuwa mwizi kuliko wao. Na mke wake naye akapiga picha hiyo hiyo. Siku mama amemaliza kujifungua alisikia mkunga kilalamika kupoteza pete yake ya ndoa. Walipokunjua vidole vya mtoto, waliikuta hiyo pete. Unapowaza kitu akilini kinatokea machoni. Hii hadithi alitusimulia Padri Kamugisha. Namba 17. Maono ni kuona ambacho hakionekani. Kwa mtu asiyekuwa na maono jana na leo ni sawa. Kuna maono utaishia kumtupia mawe kila mbwa anayekubwekea ukiwa safarini. Huwezi kufika kwa sababu hujui na kukwenda. Maono bila vitendo ni ndoto. Zinapatikana sana huko makanisani wanakupokea makontena kutoka kilini, kutokea China na kushindwa kuyaprinti. Sikiliza mpendwa. Ukishalipokea kontena kilini kutoka China, anza mchakato wa kulileta mtaani kwenu. Sasa mchungaji na waumini wenzako walione wakubariki. 18. Kama una maono ya kuwa na kampuni yako, anza mazoezi ya kumiliki kampuni yako kichwani. Ingia ofisini. Salimia wafanyakazi wako, endesha vikao vya kampuni, lipa mishahara, wape onyo wazembe. Yani fanya kila kitu anachofanya wamiliki wa kampuni. Mshukuru Mungu kila siku dakika 10 kabla hujalala na dakika 10 unapoamka kwa ajili ya kampuni yako. Biblia inasema, ukiwa na imani kidogo kama punje haladari, unaweza kuhamisha milima. Na kuambia lazima utafungua kampuni tu, kikubwa hakikisha hakuna kitu cha kukutoa kwenye reli. 19. Mwenye maono hapotezi muda. Huwezi kumkuta na watu wasiojua wanakwenda wapi. Kuna watu lazima waondoke kwako ndo ufanikiwe. Ibrahim alizungumza na Mungu baada ya Rutu kusepa. Kuna mahusiano lazima yavunjike ndo ufanikiwe. Kuna ndoa lazima zivunjike kwanza ndo ufanikiwe. Kuna mfanyakazi lazima aondoke ofisini ili kampuni ifanikiwe. Kuna ndoa lazima zivunjike kwanza ndo ufanikiwe. Hasa kama ndoa hiyo haikuanzia na Mungu. Ndoa imeanzia uzinzini. Inafungiwa madhabahuni na kurudi uzinzini kwa sababu jasiri haachi asili. Halafu naogopa kuivunja ati kilichounganishwa na Mungu hakiwezi kutenganishwa na mwanadamu. Acha utani bwana. Mumezinzika kabla ndoa hadi shetani akaona gere halafu nasema Mungu ndo kawaunganisha. Uliona wapi? Namba 20. Kama huna maono yako basi usiharibu maono ya mwenzako. Kumlazimisha mtoto kuwa kama wewe ni kuharibu maono ya mtoto wako. Eti kwa sababu ulikuwa injinia unataka na mwanao au injinia na wakati hesabu anapata namba za viatu. Tujifunze kwa wakulima. Hakuna mkulima anayetamani mwanae awe mkulima kama yeye. Hayupo. Tuwasikilize watoto kujua maono yao tuyapalilie. Haijalishi ni wadogo kiasi gani. Waulize wanataka kufanya nini. Usiwapangie tu. Namba 21. Yese alimpangia mtoto wake Daudi kazi ya kuchunga mbuzi na wakati Mungu alimleta kuwa nabii. Ongea na wanao mambo makubwa, sio kila siku habari za pilau na nguo za sikukuu. Ukienda safari, watoto watakuagiza vyakula badala ya viatu. Jenga utaratibu wa kuwapeleka watoto wako kwenye semina na makongamano ya maana, wakutanishi na watu wenye akili. Huko watapata ndoto kubwa.
namba 22. Ovile na Wilba, watoto wa mzee Milton Wright, na Suzani na Bi Catherine Koina Wright wa Marekani, maarufu kama The Wright Brothers. Waligundua ndege kutokana na vindege vya kuchezea walivoletewa na baba yao, walianza kujenga taswira akilini mwao kuwa ndege moja inawarusha hewani. Wote wakashikilia maono hayo, wakaunda ndege na kuvunja rekodi ya dunia. Unapopata maono ya jambo fulani, ukaanza utekelezaji wake akilini kuna nguvu hufungua kile unachokihitaji kufanikisha maono yako. Kikubwa weka imani, bidii na akili. 23. Lakini pia usiogope kuonekana mkaidi pale unaposimamia maono yako. Ukitaka kuonekana mwema kwa kutii kila mtu, utashindwa kutimiza maono yako. Kumbuka mti ulionyoka ndo unaokatwa. Baba yake Arnold Schwarzenegger alitaka mwanae awe mwanajeshi lakini dogo akagoma. Ndoto yake ilikuwa uigizaji. Alivoeleza hivyo wazazi wake hawakumuelewa na kumpeleka jeshini kwa lazima, lakini mwisho wa siku alitoroka jeshi na kwenda kutimiza ndoto yake. Leo Arnold Schwarzenegger anajulikana dunia nzima. Sikiliza roho yako, maana roho yako ndo inajua unachotakiwa kupata. Baba yako, mke wako na jamaa zako hawajui. Namba 24. Katika maisha tafuta watu wanaoamini katika maono yako. Wakimbie watu wasioamini ndoto yako. Tafuta mke anayeamini katika maono yako, maana huyo hatasumbuliwa na leo yako ilivyo, maana anaiona kesho yako yenye mafanikio. Achana na kinafilisika, tujue tabia ya mkeo. Kichwa kimebebwa na shingo imara. Shingo ikiyumba mwanaume umekwisha. Mke mwenye maono atajua mwisho wa safari yako kabla hujaianza. Wakati wengine wanalalamika kuhusu leo iliyojaa shida, yeye anamsifu Mungu kwa kuwa ameshaiona kesho yako ya furaha. Namba 25. Je, unaishi ili kutimiza siku au unatimiza siku ili uishi? Unakana watu wenye stories za kula kitimoto iliyokaushwa vizuri na pilipili kwa mbali, unategemea kutoka salama? Sikiliza. Kama una mpango wa kuchomoka kimaisha, kaa na watu wanaongelea mabilioni hata kama huna kitu mfukoni. Lazima utatengeneza pesa hizo akilini na baadaye utaziprinti, lakini wakati mwingine unanishangaza sana. Rafiki zako wakiondoka unasema ni wajinga. Halafu bado kesho na kuona uko nao, ni kwa sababu huoni kesho. Unaishi na mke anayekupa changamoto za kula bata halafu unasema una mpango wa kutoboa. Nani alisema? Umetulia kabisa na mume mlabata kwenye nyumba ya kupanga? Acha kupoteza muda. Namba 26. Mwenye maono ana value muda. Hapotezi muda kwa sababu ukipoteza muda, muda utakupoteza. Utakufa ni lofa na kufanya historia ya marehemu kuwa fupi sana siku ya mazishi yako. Marehemu alizaliwa, akazurula, akafa. Unashinda na wafanyabiashara wadogo wadogo, lazima ubaki huko. Namba 27. Kuna maono utaishi maisha bendera fuata upepo. Ukisikia oya tugome, unagoma bila kuelewa maana ya kugoma. Sikiliza, kugoma ni kuweka presha kwa mtu mwenye akili kuliko wewe afikiri kwa niaba yako, alisema Mwakasege. Yani atatue matatizo ulioshindwa kuyatatua. Namba 28. Maisha bila maono ni sawa na kufungua saluni kwenye mtaa wa watu wenye vipara tu. Jamali kwenda kijijini akakuta watu wote wanatembea peku, akapeleka kontena la viatu akidhani ni fursa. Kufika wakaambiwa kutembea peku ni jadi ya wale watu, wakivaa viatu wanachekwa. Ni sawa na kumuona mresho mpoto peku barabarani unataka kumnunulia viatu. Huna maono, utaishi kama mpiga ramli. 29. Kuna familia iliamia mtaa mpya na kila asubuhi waliona jirani yao kanika nguo hazijatakata vizuri. Basi mama akawa anajiuliza, hivi hawa hawajui kufua? Si unajua majungu tena. Siku moja ameamka asubuhi akaona jirani kanika nguo zimetakata. Mama akauliza, mume uliwatonya nini? Maana naona leo nguo zimetakata. Baba akasema, hapana, kuna kitu nimefanya. Leo nimeamka asubuhi sana nikasafisha madirisha yetu, ndo maana umeona vizuri. Safisha dirisha la macho yako uone vizuri. Namba 30. Ndugu zake Yusufu walishindwa kusafisha madirisha, wakamuona mdogo wao mkuda, wakamuuza. Mke wa mfalme akamuona Yusufu sukari akamtamani, mfalme akamuona Yusufu mfungwa akamfunga.
Mungu akamwona Yusufu kiongozi, akampa uongozi. Unahitaji macho ya roho kuona uzuri wa kitu kilichopo mbele yako. Namba 31. Kwa mafunzo ya kufungua ubongo zaidi, soma vitabu vya Dennis Mpagaze. Ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta na si kutafutana na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Vinapatikana kwa soft copy. Nakala moja ni shilingi 5000 tu. Lipa kwa mpesa namba 0753-66-54-84. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.